success here? Was it just on the pitch, or were there other factors around the squad as well? What part did he play in the trophies here? Unbelievable. When he was there, especially the first seasons, we could not think about it, what we achieved without him. So it was an incredibly important player for us, really one. Did you see a lot of improvement from when he signed, when you got here? Did you see? Ni kocha mkuu wa kikosi cha Manchester City pale nchini Uingereza, anazungumzia Pep Guardiola hapa akitanabaisha na kuzungumzia mengi juu ya ubora wa kikosi chake ambacho hivi sasa kinafanya vizuri katika soka la dunia na hususan katika michuano mikubwa ya UEFA Champions League mara baada ya mwendelezo ule ambao amekuwa siku zote akiufanya, na hapana shaka ni mmoja kati ya makocha ambao wanaohusudu sana mchezo wa mpira wa miguu, kwani ndio mchezo ambao umempa hadhi na heshima kubwa katika soka ulimwengu. Na hapana shaka Pep Guardiola amekuwa ni kocha ambaye ni role model wa makocha wengi duniani. Wengi amekuwa akifanya kazi katika mifumo ambayo pia yeye anaishi na anayohusudu ya soka safi, soka la kuvutia, soka ambalo kimsingi watu wengi wamekuwa wakilipenda. Na katika moja na mbili anayozungumzia hivi sasa kocha Pep Guardiola ni namna ambavyo yeye ameendelea kuiandaa Manchester City kuwa timu tishio na timu bora duniani na ulimwenguni kwa ujumla, na hicho ndicho kitu ambacho anakifanya mara tu baada ya kujiunga na Manchester City na